E-audio. E-audio tumeona hapa ina trend kwa mtandao. E-audio ya kueliminate Simba Arati KC. Yule county commissioner anaitwa Nchue. Huyo mama angekuwa ashashikwa, amefikishwa mahakamani na ashishwe kazi mara moja. Angekuwa ameachishwa kazi mara moja. Ni kitu ya kuhuzunika sana ati hiyo county commissioner baada ya yeye kufanya kazi anatumika. Kama Osoro uko ndani unachingiza kwa hii biashara yako, kwa hii nonsense, kama wewe unachingiza, usijaze nomo basi. Uwezi, utakuwa na raha. Usijaze na sisi hapa basi. Kama uko na njia ya kumaliza Simba Arati, Osoro kisi musima, hata anapendwa zaidi wa Kenya, wa kisi wananipenda zaidi kuliko haka mtoto. Mtukufu rais, haka mtoto ni kitu kidogo. Hata ukikaribisa ukarete state house mara 20, kisi hakuna kura kana kutengeneza. Kaliharibu kura kisi kabisa, kalimaliza kura yako kisi. Yule mtu ataenda ongea na wananchi ni mimi Cosmo Choy. Kama mzee, haka mzee ni haka kakichana Osoro ni mukora. Kanatanganya, kanashikiana na Machogo. Machogo ni kitu gani? Machogo ni kitu kidogo. Kidogo, kisi hakuna. Sio mtu famous. Hata aende pahali hakuna. Ni kwao tu huko Nyalibali. Na ni Nyalibali Masaba. Pahali ingine hakuna. Sisi hatutambui Machogo. Ni mtu bure. Ni mtu kumbavu, nasema ukweli. Mtukufu rais, kaa chini, chague cabinet vizuri. Aka kamtoto Osoro, hiyo nafasi umekabea ndio maana kamemea pembe. Kangoe. Na kama wewe ni mtu mzuri unataka kuumiza Simba Arati, simama tu nje, hata ubunge uwezi rudi. Kamtoto hata ubunge South Muguranga akawezi rudi. Ni kitu kidogo. Aka ni kamtoto kidogo pure. Kudanganya rais usitangaje na vimtoto kama hii. Kisi hakuna pahali Osoro anaweza kanyaga hata afanye mkutano. Atakimbizwa mbio 100 meters. Ukweli ya mambo. Kuwa na heshima kwa Governor Simba Arati. Governor Simba Arati. Ndio, Simba ni moja kisi na ndio yeye. Hii upusi yako, mtoto Osoro. Na nimekuonya mara mingi. Nimekuonya mara mingi. Wachane na hiyo. Ati ni mtoto yatima. Yatima ni yule mtu anajisika vizuri, apewe heshima. Aye Cosmo kimchumba Joy. I approve this message 100%. Ndani. Mbaka ime.